Siku chache tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya wasichana katika kaunti ya Turkana wanaokosa sodo na kuathiri elimu yao, sasa watahiniwa wa KCSE wamepata afueni kwa kusambaziwa bidhaa hizo muhimu. Huyu hapa Cheboit Emmanuel na taarifa zaidi. Ni wasichana wenye bashasha kutoka shule ya upili ya Salvation Army na Waitorong mjini Lodwa wakifurahia kupewa sodo. Wiki kadhaa zilizopita baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ambayo wasichana waliovunja ungo kutoka jamii maskini ya Waturkana wakati wa hedhi wanapitia, Ajuma na Senyana ambaye ni mwenyeji wa Turkana aliyebobea katika nyanja ya ulimbwede ameleta sodo kwa lengo la kuinua viwango vya elimu. Tumepokea matatizo mengi, moja wapo ikiwa ni wasichana kutokuja shule wakati wa hedhi kwa sababu wana changamoto za sodo. The girls, I mean, during the period they're having their menses, they have to stay home for a whole week, and you know, they miss a lot in school, and that I don't think, I mean, that is not okay. Shirika la Hills for Pads vile vile limeleta mchango wake wa chupi pamoja na sabuni ya kuogea kwa wasichana zaidi ya 500 kutoka shule tofauti tofauti Turkana. The purpose of our initiative is to raise awareness on period poverty and to say no to period shaming, and also we have come to Turkana this time round to support over 500 girls and women by providing them with pads, panties and soap, and also speaking to them about menstrual and hygiene. Haya yanajiri mwezi mmoja tu baada ya msichana mmoja kutoka kaunti ya Bomet kujitia kitanzi baada ya kuaibishwa na mwalimu wake alipoonekana amechafua sare yake wakati wa hedhi akiwa shuleni. As a students, we are coming from different backgrounds, and some are suffering because of these sanitary pads, but today we like to tell the Hill for Pad sisters thank you, because we have done something that is great to us. I just want to tell the girls, periods are natural. They are natural. There is no shame in having your periods, you know? It's like having a cough, or I don't know, it's like a rainy day. It's a natural thing. There's nothing you can do about it. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, County ya Turkana.